Ebwane, karibu sana katika chaneli yetu, karibu katika wasaa mwingine tena, na hizi ni tipsi za tarehe 18 mwezi wa 6 2024. Hizi ni takriban odds 4 kama jinsi unavyoziona hapo, 4.25, ila kuna mechi inachezwa saa 9:30 ya usiku. Hiyo mechi ni hapa saa 9 ambayo ni tarehe 28. Hapa ni saa 4:56 napoiongelea hii tipsi, lakini inachezwa saa 9 za usiku. Kwa hiyo kwa wale watu ambao mtakuwa mmesteki katika siku ya leo ambayo tayari imeshapita, kama itakuwa imeshapita tayari, mtakutana tu na odds 3. Lakini kwa wale watu ambao wamewahi video mapema, basi watasteki hii mechi. Ni mechi ni ya basketball ndio ambayo imechezwa saa 9. Lakini mechi yetu kuna hii hapa ya Al Ittihad Al Sakandar anacheza na Al Ahli ya Egypt. Yeah, nimempa Al Ahli na hawa Boston. Boston hawa anacheza na Dallas ambayo nimempa Boston. Hii ndiyo ile ya saa 9:30. Lakini Portugal nimempa Portugal na Uturuki nimeweka over 1. Lakini pia Faikil huku ni Iceland. Iceland nimeweka over 1.5. odi yako moja ya 9 ni odds ambayo ni rahisi sana. Nimeweka hii kwa sababu itimie odds 3 endapo kama itakuwa imetoka image ya Dallas ya Boston. Kwa ikitoka image ya Boston na bakia odds 3 kamili, tena ikaweka 0.6. Yeah, kwa hiyo hizo ndizo tips zetu, na kama ndio mara yako ya kwanza unaingia kwenye channel hii, basi unaweza ukasubscribe kwa salama ya button chini ya video ulipoandika subscribe. Itapelekea wewe kuweza kupata video kila nitapokuwa nimepakia. Yeah, asanteni sana na niwatakie muwe na siku njema.